Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu watafanya. Mimi nawaambia, hii ni watu bure. Ni watu tu ya propaganda na story. Na tukiwashinda hii mwaka, watakuja kutengeneza propaganda ingine. Watasema, oh, hata Ruto atashinda 2027. Na tukiwashinda 2027 tena, watatengeneza propaganda ingine. Ati hata huyu Ruto hawezi kwenda mbinguni. Naona sasa hiyo ni watu ya propaganda ya bure. These are useless people. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nawaambia hawa watu wawache propaganda. Wapange sera yao. Wapange candidate yao. Wapange mpango yao ya maendeleo. Wakuje waongee na wananchi. Wawache kukaa kwa mahoteli wakifikiria ya kwamba wataamulia hoteli. Uongozi ya Kenya haiwezi kuamuliwa hoteli. Uongozi ya Kenya itawaamuliwa na wananchi wa Kenya. Ama mnasemaje watu wa Ndalu? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja kuwauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Si mimi nilisaidia bwana kitendawili. Nikamfanyia campaign 2007. Mpaka akakuwa prime minister. Hata ingawaje alienda akataka kunifunga. Sinifanyia huyu Uhuru Kenyatta rafiki yangu. Mpaka akakuwa rais. Leo mimi ninasema nitafanya na hawa mahasla. Mpaka kila hasla ajisimamie. Kwani iko makosa? Iko makosa nikisaidiana na hawa mahasla? Sasa mbona watu wanakasirika na mimi? Wanakasirika nini? Kwani ilikuwa imeandikwa ati mimi kazi yangu ni kuwa mtumishi wao? No. Watu wa Ndalu tumekubaliana. Mnakubali tuunde hii serikali mwaka huu. Ndio tupange biashara ya kila mtu. Na tupange hawa vijana wetu wapate ajira. Na tuondoe madharau na kiburi katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee. Harambee. Arambe. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. Sasa mimi nauliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi, Omwami Moses Wetangula, mnataka hawa wangwana wafanye na kitendawili ama wafanye na hasla? Wafanye na kitendawili ama na hasla? Wafanye na hasla? Hebu nione wala wanasema wafanye na hasla. Bas, nafikiri report itawafikia. Ama namna gani? Tuko pamoja? Hapa niko na wabunge. Mimi nataka nimuite Mheshimiwa Benjamin Washali, mbunge wa Mumias. Mrembe, mrembe gande, mumefurahi kuona hasla? Mimi naitwa Benjamin Jomo Washali. Mimi nilisoma hapa Naitiri miaka zilizopita. Kwa hivyo maneno ya Tongaren na maneno ya Ndalu mimi naijua vizuri. Watu wa Ndalu, mmepokea William Ruto, mtapigia yeye kura. Mimi nataka kusema jambo moja alafu nishuke. Mukiangalia kwa mtandao wa kijamii, mimi sasa nimejiusulu kuwa mwakuania kiti ya ubunge kule Mumias East. Na ni kwa sababu niliingia kwa bunge mwaka wa 2007. Tukaingia na ndugu Eseli, mjumbe wenu wa hapa. Ni kweli ama sio kweli? Na ikiwa umepewa nafasi na wananchi miaka 15 kwa nafasi moja, lazima uweze kubadilisha na upatie wenzako nafasi pia nao waongoze, ama namna gani? Kwa sababu kwa miaka 15 kama hujafanya kile ulitaka kufanya kama mjumbe, hata wakiongeza 20 unaweza kufanya kweli? Na ndipo tumeomba, na hii ni kwa heshima kubwa sana kwa ndugu yangu Eseli. Mimi vile naenda nyumbani, daktari Eseli, tuende pamoja nawe nyumbani, ama namna gani? Na tunataka, tuko na vijana hapa wa mama wamezaa.
Mimi naona hata kwa hizi billboards, naona hapa Mika Sichangi, naona Sebastian, naona wengine, na mimi nataka kwa hao muangalie Uda atakuja kuongoza kwa chama cha UDA.